manto ya kiyama kia Jubilee ni uma kila bila bro te monti Kenya ke i Kenya mzima na clearly i manifestation ya te kiyama in this part of the world bitaomba kwenda bila maturity ire kuendekana lakini ya mwona buna kuhinya kwenda ito kulala mega tokiwa kia maike vire takina bina uni kire amiru nina kire anto bonde ba barabari nga kura bura uni kire ankiba ura kia kia maei sawa kina dhina lakini ya atongeria bubu wangwari individually atongeria kwa dhana MCA, senator, governor na baraba angibonde to ringire kura individually ne atabaka rakari nonto at the end of the day bura kumikia kwa dhana weka reka anto waba umikia utumira chia mabingi kuromba kura in the next elections so binafsi mtu kibinafsi haikari ya mutongeria nuwa bati kuwaya na indication ya bura au mbikio karanyari ngilo kura next time kwa dhirari etine kana ya dhirari etine tiki ya makio mbikio modify inyake ya kina ODM inyake ya kina Ford Kenya ake ya kina UDA kana Jubilee kana ini yaga party ake ya dhirari mkora haimu fisadi haimu dhao ati umbo chinja nwa ntubwa kiyama so in a nutshell wamu na kuwebira bado ni tika ndira uma kiamenekea Jubilee nwa ntote umeaku uma kiamenekea Jubilee nora ringiru na kio kura nongo uka resign kumete na kirori ya KMC kwa mfano so tika ndira uma kiamenekeu lakini chances ila nene kabisa ni next elections uoni na bangi baba ingi tomba kuwebira tuwe kiamenekea ingi kana tuwe chiamenebi ingi na bottom line ni ati kiyama tikio kituma mtu wa ritangwe in the other way round imtu ongo tuma kiyama ki ritangwe nonto you are the leader chiyama bibi onde sherire chiti atayira haikuwa nene policies, manifestos cha chiyama bibi onde pia bibi Kenya akwe bibi onde utekio kituwa ekuruipa empowered utekio kituwa antuba anakiipa empowered utekio kituwa rakia mantu yao kwe the economist tebu utekio kitea rakia mantu ya wakikisha ignorance ni kuruwanio utekio kitea rakia mantu ya universal health care na mantu ya rangionde ya imure yora antubende atawikuwa but at the end of the day mutongeri yora edha iraro wamirite kiyama kanari ngiri kura na ticket ya kiyama fulani nuwa buitha kia the difference that is why uumba weta inyamiro kitu rakia makia ODM na inya weta luo nyanza ukeendra mutongeri ya ringiro kura na kiamakia luo kia ODM na kuritangwe very well similarly we nara ura luo nyanza ukeendra watiku wenda Jubilee kana watiku wenda anga parties na inya lakini uke ya meru ukeendra kuwenda mtu waiki ya menekia Jubilee na kuritangwe so well so it's not about the party na tutaa kinyithia level ekuendra batwe tuena chiyama biena institutions, biena meri, biena support embiyoda ni individual. Kwa mfano, baraba support hii, ODM baba ingi ni adhi atiba Raila Odinga. Baba ingi baba tuelo support Jubilee ni adhi atiba Uhuru Muigai Kenyatta the president. Baba babadhi ata chiyama bingi, you know every political party ina mutongeri ureza ralele tuware uro. So it's not about the party, it's about the individuals, which is unfortunate. Na tu kuwedigira at some point, mantu ya kaumba kwa lukana, kuwedira kuwena chiyama biku umba kuwa managed professionally, na biku umba kuruwa manana onto fulani, ideals fulani. Kwa hiku onto fulani, bawa yetuwa, kiongo na kia kukarika na a certain political party. Kwa hiku, there's other issue, ewe to ukarika na another political party, and so on and so forth. But bado, hatujafika hapo. Imbiche Meru, tuimari ya dhatu. Embe, Tiania, na Imenti. Lakini, kuritangwe kwa mutongeria, kutethera kukima na kana kenara umete. Womba kuhithira wena muimenti mwenzako, na kuhithira bura kuritangwe na uchindo imu embe, na uchindo imu Tiania. Waomba kuwedhira wena mutianie mwenzako lakini yake hithira chindi na inya munoi mwegembe kana muimenti the same case ni waplike mwegembe we mwegembe waomba kuwedhira mto tiania kana mto waimenti akiri tangweke mwenzako so at the end of the day rila tokehithira tokeri inga kura chieto tutipati na inya muno kwa lilia mutongeriera ura umite ntura eneku
tobati kwa lelia mindle mutongeri ura a innovation a ina mbi change inene ya the entire region especially tukia lila kia manteo teki ya governor kana kia senator mbati toki ya watura kitu nyungu tu nini toku wa mtono wa mwerea mtono wa ntura mtono kwa riaoni tumba kutura dine inene muno kwa mfano ngafana kira hitu murungia umete saudhi menti lakini uke ya kuya tiania uke ya kuya wangieta wa adhoana uke ya wete yembe mini wards all over impactira dhirikare ngafana kira hitu murungia dhirita enyo iti kuona niliaka emu imenti aumba kwethiraka ya mutiania kulukia mutiania wengu kana mwege yembe kulukia mwege yembe wengu so at the end of the day it's about that individual mtu wewe engwa ne ateaka rigimbia roa mirite madhwani yake yote dianto kana ni binafsi kana waito munene so those are the things nkali ya mutongeri baraba ingi woni mumba kwitha kira ato beto ba meru ati itobati kwalelie to hakikisha mtura to kuringira kura especially in the coming elections non to period era 2022 with a 2027 I period kedra every critical ekonomi yetu dhai KICU atongeri ba kuenda pale lwa babega baina madhwani ya upright batina records tia wukumania batina ugaidi kenda bomba kuenda hapa kawata nila kuwelia kurevive mantu ya ekonomi tokea ya kualilia mantu ya mirongo tano tokaalilia mantu ya small handouts small favors and other non-issues ito alilia mantu ya raumbe kiotuma community chieto chumba wita nambere atongeria baina integrity atongeria bako thia tabura bakuwa na bako umba kuwebira bari in touch na reality suffering ira wana inchi bawa itira through